country will go places because we believe in a faithful God. This country will go places. I have no doubt in my mind. Yeah? Mi naona saa zingine, hata nyinyi maaskofu mnapata wasiwasi. Mnaanza kushangaa hii sasa mambo imekaa namna gani? Kwa sababu unajua kuna vishindo ya kisiasa. Watu wanakuja na siasa mingi, mnaona imetengeneka sijui nini, iko rege, sijui nini, nini. Mwaka mnashangaa hii maneno itakuwa namna gani? Tumeambiwa at nobody can stop reggae. Really? Katika nchi ya nani? Hapana, hii haitakuwa nchi ya reggae na bangi. Hapana, hapana, hii ni nchi ya Mungu. Mnanielewa? So na hii reggae itakwama. kwa sababu hii ni nje ya Mungu. So tushirikiane namna hiyo na tuende mbele. Na don't be apologetic about our faith.